Abura Bumbe. Watoto. Anataka watoto wanone furiku mingi. Ona kunywa uji ya mtoto mwenye aliweka kwa mesa. Nini? Ona kunywa uji ya mtoto. Sasa wewe unakula mama yako kwa tabia. Yesu. Unataka kwa kazi kwa babu. Eh? Oh, mumu no too much. Nacho. Come to do. You think they did why? Yenda didi kuliza kunywa ndio mtoto. Jesus. No. Kunywa ndio mtoto. Nini? Yo jinsi ya mtoto mama yeye umpake kwa nini? Kuliza yatio. Bona mama yako. Ananiambia uti yenye ina sukari. Sukari. Yaani kuna kuna sukari. Kwa sababu wewe ni mtu. Ni watoto na choa. Sasa mume ni kwa. Mume? Nimekupo. Mume afanya nini? Nimekupo. Toka hapo kabla sijawagonga. Akura bumbe. Akura sikuja na mikata. Toka hapo. Mama Abura bumbe. Mama wona. Please subscribe.